Sisi tunashindwaje kusema kwamba marufuku agent yoyote kukata tiketi ya mkono, tunataka tiketi ya mashine. Tukikukuta na kitabu cha mkono, wewe na basi lako utakwenda kupakia sehemu na upataka. Vitabu vyote vya mkono hatutaki kuviona kwenye stendi ya Mizengo Pinda, kwa sababu sisi ndio wenye stendi na sisi ndio tumetumwa na wananchi. Kwisha, na wananchi ndio wanaoteseka. Sasa unaruhusu vitabu, unaruhusu mashine. Maana yake bado kuna shida, kuna sehemu kuna shida. Haiwezekani ukaruhusu vitabu, ukaruhusu na mashine, lazima uchague moja. Kwa hiyo mimi nishauri Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutoke na maazimio hapa. Kama meneja wa stendi yuko pale, polisi wako pale, tukikukamata agent umetoa tiketi ya mkono, wewe na basi lako, polisi utaenda kujibu. Na yule mwananchi hatosafiri, na 300 ile hatolipa, na gharama ya gesti pamoja na ile gharama ya kumsafirisha utagharamia wewe mwenye basi. Siku gesti imekwisha. Kwa hiyo fikiria sasa, huyu ana uwezo, ana mahala pa kusemea. Yule ambaye hana mahala pa kusemea, wanaumia katika kiwango gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutoke na maazimio hapa. Vitabu vyote vya mkono hatutaki kuviona kwenye stendi ya Mizengo Pinda, kwa sababu sisi ndio wenye stendi na sisi ndio tumetumwa na wananchi. Kwisha, na wananchi ndio wanaoteseka. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakushukuru. Utoaji wa elimu. Pale kwenye stendi yetu kuna speaker iwe inatangaza, na kama nilivyosema CPA pale mbele ya stendi penyewe pawekwe hiyo maelekezo kwamba ukiwa na tiketi ya kawaida huwezi kufanya nini kuingia. Hata na sisi sasa hivi kwenye malipo ya fedha yoyote tunataka mashine, tunataka tiketi ya EFD, hatutaki zile risiti za nini za mkono. Na tunapofanya hivyo ni kwa ajili ya kupata mapato kule kwenye mabasi, wapate TRA wapate mapato, na sisi huku pia tupate nini mapato. Kwa hiyo lengo ni jema, ila sasa labda ule ufahamu wa wananchi na sisi wenyewe kama viongozi tutoe hizo elimu, kama ndugu zangu viongozi wetu madiwani kule, tutakapokuwa tunafanya vikao vyetu tuwaelimishe na wale wenzetu kule kwamba utakapoenda kule kwenye stendi yetu kuna ABCD. Sasa hivi inatakiwa LATRA kwamba lazima msafiri lazima awe na mashine, tiketi ya mashine ndio utaratibu. Sasa hizi tiketi ambazo za vitabu ambao kama hata sisi huku tulitoka kwamba tulikuwa na vitabu zamani vilikuwa vinaitwa HW5, kwamba inawezekana mtu akafoji vile vitabu. Kwa wale wanaowakatia nje ni wale maagent wanaokutana nao barabarani wanafukuzana. Kwa kujua kwamba huyu kweli ni halali ya kumkatia kule, kwamba ni tiketi ya halali ya hicho kitabu, kwa sababu sisi hatuna serial number ya hivyo vitabu vya basi husika, kwamba labda tungekuwa tunajua kwamba labda basi la AM kuanzia kitabu namba 1 mpaka 50 kwamba zile nani zake tunazo serial number, tukaamini kwamba hicho ni halali. Lakini bado turudi, tukitoka hata hapa sio Mpanda, hata Tabora wapi, yaani ukiwa na tiketi ambayo sio ya mashine lazima ulipie shilingi 300. Kwa kikubwa labda Mheshimiwa Mbunge alivyosema kwamba hakuna agent atakayetakiwa au wale wenye mabasi kwamba wafanyaje wasiruhusiwe kuwapa abiria tiketi za ambazo sio za mkono. Na tangazo pale lipo kwamba ambaye hana tiketi ya mashine lazima alipie shilingi 300. Tumeshakubaliana kwamba tiketi za mkono hazitumiki. Sasa kwa nini turuhusu abiria aingie stendi na tiketi ya mkono? Kwa nini turuhusu? Ili hao wenye mabasi waone kwamba sisi tuko serious. Ni lazima tukatae tiketi za mkono pale kwenye mageti. Kwa hiyo Mstahiki Meya, wala kazi sio kubwa. Halmashauri wakae na wenye mabasi, waambie abiria yoyote atakayekuja na tiketi ya mkono hataruhusiwa kuingia stendi. Au? Si ndivyo? Ndio itakuwa rahisi. Na siku hizi Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwenyekiti wetu, mashine ziko portable na iendesha kwa simu. Kwa hiyo wenye mabasi kama wanataka wawanunulie wapiga debe wao, wawanunulie wapiga debe wao wakakae nazo huko nje. Ama mtu wa mashine awe pale, wa kila basi awe pale kwenye geti, kabla abiria hajaingia aprintiwe tiketi yake aingie stendi. Lakini hii Mheshimiwa Mstahiki Meya, kumchaji mtu mwenye tiketi gharama ya kuingilia tena stendi, hiki kitu kwa kweli sio. Na tuko huko, yaani hata kama tuna uhaba wa mapato,
hatupaswi ku entertain hivi vitu vingine vidogo vidogo. Yaani kuna hoja ambazo mtu akienda akiongea sehemu, yaani sisi wote tulioko hapa tunaonekana kama ni watu ambao tunafikiria mambo madogo madogo. Kwa hiyo hoja yangu mimi, nimekubaliana na hoja za wataalamu, lakini mwananchi hawezi kuamua ama tiketi ya mkono itumike ama isitumike. Ni sisi ndio tunaotakiwa kuamua. Kwa hiyo sisi kuchelewa kuamua ni kuendelea kumbebesha huo mzigo huo mwananchi, lakini ni kutoisaidia pia serikali kupata mapato yake, kwa sababu kama hoja ni tiketi isaidie mapato ya TRA, mapato ya watu. Sasa kama sisi tunamruhusu huyo mtu anaingia na tiketi ya mkono, haya huyo mmiliki wa basi kule ndani asipomkatia tiketi ya mashine, si serikali inakosa mapato? Kwa hiyo mheshimiwa, elekeza watu wote wa mabasi wakae geti kuu pale, kama ni nani wakae geti kuu na mashine zao. Abiria anayekuja na tiketi ya mkono inaishia pale, akatiwe tiketi ya mashine, aingie ndani aendelee na safari yake. Ni lazima tuhakikishe wananchi wetu hawapati usumbufu katika stendi yetu ya Mizengo Pinda, lakini wakati huo huo ni lazima tuhakikishe kwamba manispaa yetu ya Mpanda haipotezi mapato katika eneo hilo la stendi. Tumebaini kwamba hiyo tiketi ya mkono ina changamoto, basi tusianze kukwepa, kwa maana kwa nini tutoe tutamko hapa, na mimi ndio naelekeza sasa, kwa maana maazimio ya kikao cha baraza la madiwani tumeazimia kwamba risiti tiketi za mkono hazitakubalika katika stendi yetu ya Mizengo Pinda. Kwa hiyo tunaagiza mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi, muende mkae na wamiliki wote wa mabasi muweze kutoa maelekezo haya ambayo ndio maazimio ya baraza letu la madiwani, kwamba wahakikishe au maajenti wao au mawakala wao wote ambao wanakatia tiketi wananchi, wahakikishe kwamba wanakuwa na mashine kwa ajili ya kukata tiketi kwa hao abiria. Na tumekubaliana hapa kwamba atakayebainika anatoa tiketi hizo za mkono atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria.